wakulima wale 1788 ambao wamelipwa na bado hawajajitambua, na nyinyi mmeona kwenye mtandao hawajauliza kwa simu wala kwa ATM card au kwenda kuomba statement kwa benki. Kumbe mifumo yenu nyinyi inawaona wote wanauliza wanauliza salio. Na mmegundua kama hawa hawajauliza hata swali salio, maana hawajui. Na hii ilitokana na gap iliyopo kati yenu na system yote ya uongozi, kuanzia mkuu wa mkoa ajui, mkuu wa wilaya ajui, kiongozi wa union ajui, paka amkozi ajui. Mawasiliano ilikuwa ni wewe na mkulima. Jambo ambalo haliwezekani. Lazima mshirikishe hawa, kuwe na information. Leo tunapata malalamiko hayo, kumbe tumeshalipa au 1700 hawajitambui. Nimeelekeza andaa orodha na amkozi, msiondoke, nenda center ya malipo, muondoke na orodha ya hao 1700, mrudi mkawajulisha kwamba nyie mmelipwa, watu wachukue fedha zao wafanye kazi zao za maendeleo. Lakini pia wakulima wenye mkanganyiko wa account, kwamba kuna account 1191 za awali, kumbe ilikuwa ni mikanganyiko, kwamba zinafutwa, zisifutwe, zirekebishwe. Kama mimi nimepeleka korosho, account yangu ina mkanganyiko, kuna haja kufuta, niambie nirekebishe nipate haki yangu. Hiyo ni haki yake, alipwe. Na hizo zote zilizokwama za bilioni 14 hizo zitakuwa ziende, wapate taarifa kwamba account zenu zina shida, au digit moja imepungua, au imebadilika, au account yako sio, andikisha nyingine. Na kama hana kabisa, mwambie afungue account, fedha yake ile ile anapata hela ya kufungulia mle mle. Zungumzeni na mabenki waridhie kufanya hiyo process kwa haraka. Kwa viongozi wa union, na hilo pia mfuatilie kabla ya zoezi hili la uhakiki. Na kazi hii inayofanywa na wenzetu wa mkoa, wilaya pamoja na timu ya uhakiki, taarifa ya takwimu tulizokuwa tunapewa, tunaambiwa mwaka huu tutarajie kuvuna tani 150,000 kwa sababu uzalishaji umeshuka sana. Lakini kwa kazi nzuri iliyofanywa na timu nzima ya serikali, kuanzia wizara, mkoa, wilaya na timu ya uhakiki, mpaka sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, korosho tulishazipokea ziko ndani ya maghala ambayo ya vyama vikuu, maghala makuu na maghala ya hifadhi, ni zaidi ya tani 212,000. Kwa hiyo unaona namna gani zoezi hili la uhakiki limetupa tija kubwa la kupata taarifa sahihi, ambazo tofauti na mwanzo tulivyokuwa tunaambiwa uzalishaji mwaka huu umeshuka sana, uko tani 150,000. Kwa hiyo uzalishaji kweli umeshuka, lakini sio kwa kiasi kile kilichokuwa kinasemwa. Na tunatarajia kama ulivyosema, baada tukimaliza zoezi hili la uhakiki mpaka mwisho wa msimu, tunatarajia kufikisha zaidi ya tani 240,000. Kwa hiyo unaona kuna nyongeza zaidi ya tani 100,000 kutokana na takwimu tulizokuwa tunapewa awali. Mpaka sasa malipo yote yaliyohakikiwa kwa mkoa wa Mtwara tushalipa zaidi ya 83%, Lindi zaidi ya 84%, Ruvuma zaidi ya 73%, na Pwani zaidi ya 13%.